taarifa nilizonazo ambazo zimenifikia mimi binafsi ni taarifa mbili. Mm. Moja ni kwamba Kibu amekwenda nchini Marekani kwa ajili ya familia yake. Ndiyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Kibu amekwenda nchini Norway ambapo amepata dili kwenda kujiunga na timu. Kwa hiyo ameitwa kule kwa ajili ya trial, amekwenda kule. Kwa hiyo ni taarifa mbili. Sasa Joga Bonita, tutaki maneno maneno, tukasema tuanze kufuatilia jambo hili kwa karibu kabisa, tena kwa mpigo zaidi. E, kutaka kujua Kibu vipi, pesa ya Simba si ameshapewa? Inakuwaje? Unajua wachezaji wengine wanapewaga kwa lile neno tunaita mkupuo. E, tena kwa mkupuo nadhani. Lakini yeye amepewa yote. Yote pale mezani nasikia ilibaki kama milioni 50, akasema nipeni. Na gari juu. Sasa sijajua gari limeuzwa ama limekachwa na familia ipo. Sasa kumbuka kabla ya hapo Kibu na msikilizaji ambao unatusikiliza, tunakupitisha Kibu. Alipatiwa ule uraia. Ndiyo. Sawa, tuna uraia wa aina tatu hapa nchini. Ndiyo. Kwa alipatiwa uraia na alikuwa na uraia wa nchi nyingine kwa maana ya Kongo. Kongo. Na waliingia kama wahamiaji katika kambi la wakimbizi pale Kigoma. Nyarugusu pale. Ndiyo. Sasa sisi kabidi twende kwanza kule kwenye kambi tujue huko vipi na mmoja ya maafisa kutoka pale ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa ajili ya mambo mengine ya kiutawala zaidi, akatupitisha kidogo, tutaka kujua anajua kitu gani, kwa sababu huyu ni moja watu ambao walikuwepo kwenye kambi lile kabla ya kuondoka na vitu kama hivyo. Huyu hapa Kibu. Unajua sasa hizi ameshakuwa Mtanzania, alafu mimi nilikuwa nafahamu wakati Kibu yuko Mkongo akiwa pamoja na mke wake. Ninachofahamu mimi upande wangu ni kwamba mke wake yuko Marekani. Ndio. Amenojua kuna hizi processes za resettlement ambazo huwa zina wa Marekani wanahitaji wa Kongo kwenda. Kwa mke wake alibahatika kupata hiyo bahati na ameelekea Marekani. Nadhani Kibu ameenda yuko kwa mke wake nadhani. Maana yake familia yake ndio yuko Marekani. Mke wake ni Mkongomani bila shaka, eh? Of course, usabu Kibu saliwa ni Mkongo kabla ajawa Mtanzania. Na pengine hapa katikati ukiachana na kama ulivyosema ulikuwa unafahamu wakati wakiwa kama Mkongo na mke wake yuko Marekani, kuna taarifa nyingine yote ambayo siku za karibuni umezipata ama unazifahamu kuhusiana na Kibu mwenyewe? Hapana, kwa sababu Kibu muda mrefu sana hayupo kambini. Alikuwa huko Simba na mke wake alipokuwa yuko Marekani, naye aliweza kwenda kumtembelea vacation. So far I don't know anything about that. Nachofahamu ni kwamba akaenda kumtembelea mke wake ambaye alienda na familia Marekani. Na pengine taratibu za kuhamia nchi nyingine kama hivyo, kwenda Marekani, sheria iwezi kumbana Kibu ambaye tayari huku tunafahamu alishapata ule uraia wa kuwa Mtanzania? Of course sheria zile nadhani mnazifahamu hata nyie, sheria lazima zimbane, kwa sababu sasa hivi yule mke wake nadhani bado hajapata green card ya Marekani, kwa sababu ameenda hata miezi mitatu au minne haijafika. Kwa hiyo mpaka hapo atakapoweza kupata green card na wao wakaweza kufanya family unification, kama mke wake atakuwa ameshapata kazi Marekani wakafanya family unification na akaweza kwenda huko. So far anachojua ameenda hata kumtembelea mke wake, kwa vitu vingine atafanya ni kufahamu. Tena kwa mpigo zaidi, huyo ni mmoja wa maafisa ambaye jina lake ya kutaka liweze kutajwa. Na umemsikia vizuri kabisa Pablo, huyu mchezaji alishatoka lakini familia yake kwa maana ya mke wake yuko kule Marekani, ambako yeye alikwenda pia kwa ajili ya kutembelea familia. Au kuna taarifa nyingine ambayo uko nayo? Basi nitakuja kwako. Sasa yani unajua swala hili la Kibu bado linaleta kizungumkuti, lakini ikabidi tutoke hapo tuje kwenye uhamiaji sasa. Wao wanasemaje achana na kambi ya kule alikokuwa mwanzo. Huko sikashatoka. Huko kashatoka. Tukampata msemaji wa wenyewe sasa, afisa habari wa idara ya uhamiaji ambaye ni Paul Masele. Ndio. Kuhusiana na swala hili, wao wanamwachaje mtu amepita pale airport, mtu anasafiri na pesa za watu huku milioni 400. Kama anataka kuondoka na Simba wameshaanza kambi, basi aweke mzigo wa Simba afu yeye aondoke. Uhamiaji wao wanamruhusu vipi mtu kupita? Paul Masele. Raia yote wa Tanzania ndio ana haki pia ya kusafiri kwenda nchi yote ambayo anaweza akaenda, na tuna uraia, kama unavyojua, tuna uraia wa aina tatu: uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa tajinisi. Kwa mfano unavyosema, huyu alipata uraia wa tajinisi, ina maana
anayo haki pia kusafiri kwenda nchi yoyote. Lakini yeye ana uraia wake pia unaweza ukapokonywa. Uraia wa kuzaliwa uwezi kupokonywa, ila unaweza ukakoma, unaona eh? Lakini huu wa tajinisi unaweza ukapokonywa. Kwa mfano yeye amesafiri kwenda nje ya nchi, kwenda labda kwenda kuishi. Lazima akiwa nje ya nchi awe anatoa taarifa kwenye ubalozi kila mwaka, annually. Ndio. Au awe anatoa notice kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuhusu kwamba yupo nje ya nchi na pia anaendelea ku maintain uraia wetu, uraia wa Tanzania kwa tajinisi. Na endapo akiwa anaishi nje ya nchi kwa kipindi cha miaka mitano mfululizo bila kutoa taarifa balozini au bila kutoa notisi yoyote, kumwandikia notisi yoyote mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani ambaye ndio anahusika na masuala ya uraia, basi upo uwezekano pia wa kuweza kupokonywa uraia. Lakini kama amesafiri na haki ya kusafiri na kwenda kuishi nchi yoyote, lakini pindi awepo kule awe anatoa taarifa ya uwepo wake katika hiyo nchi ambayo anaishi. Na pengine kulikuwa na namna yoyote ya kumzuia, utufafanulie hapa, kwa sababu Simba wanaona kama wanapokonywa haki yao, kwa sababu tayari walikuwa wameshamsainisha na wamelipa fedha zao kwa huyu mchezaji na sasa naondoka. Nyinyi kama wahamiaji mlikuwa mna nafasi ya kumzuia sisafiri? Sisi hatuwezi kumzuia kusafiri unless kama kuna mamlaka ambazo zinasema kuna sababu ya kumzuia kusafiri. Kwa mfano labda kama taarifa zimeletwa na polisi kwamba huyu mtu anatafutwa, labda kuna changa shida yoyote, polisi wanatuletea kwa maandishi kwamba huyu mtu azuiliwe kwa sababu moja mbili tatu, sisi tutamzuia. Zipo taasisi ambazo kuna watu wanawahitaji, zinaweza zikileta kwetu uhamiaji, lakini kwa maandishi kwamba huyu mtu ana changamoto hii. Kwa mfano kuna polisi, labda TRA, au labda kama ni hata watu wa TAKUKURU, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumzuia mtu kusafiri tu kwa kusema kwamba mzuie huyo asafiri, hapana, unless kuna shida ambayo au kuna sababu ambayo itatufanya sisi tuweze kumzuia. Na pengine sasa ikitokea ndo amekwenda mazima, hakuna namna yoyote ambayo inaweza ikamfanya mchezaji huyo akarejeshwa, kwa sababu huku napo bado kuna jambo lake, ama hili linakuwa nje ya uwezo wenu sasa kama uhamiaji? Hilo liko nje ya uwezo wetu, hizo mamlaka ambazo zinamhitaji ndio zitafanya utaratibu wa kwenda kumrejesha. Kwa maana mfano kama Marekani, manake lazima kufanyike mawasiliano na Interpol. Kama kuna mamlaka inamhitaji na ina sababu naye, tutatoa taarifa polisi ndio wanahusika na haya masuala. Na kwenye hili mnashauri nini? Mnashauri vipi Simba, ama hapa kupata haki yao kwenye hili inaweza ikawa lina asilimia ngapi? Sasa sisi hatujui kama kuna nani mwenye haki, nani ambaye hana haki. Sisi hapa hatuwezi kuingilia hilo swala. Sisi wajibu wetu ni kumruhusu mtu kuingia na kutoka nchini, na anafuata taratibu. Tunahakikisha kwamba anafuata taratibu. Na kama ndio nimekuambia, kama kuna mtu ambaye taarifa zilikuwa zimeletwa, labda kuna mtu ana changamoto hii moja mbili tatu, na kuna mamlaka ambazo zimetoelekeza kama polisi, kwamba kwa mfano labda wao wengine na polisi alafu wakatuletea notisi kwamba kuna mtu anatakiwa asisafiri, azuiliwe kwa sababu ana changamoto ndani ya taasisi yake, basi sisi tungetekeleza wajibu wetu. Lakini kama hicho kitu hakipo, sisi tunamruhusu kusafiri tu, kwa sababu yeye ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Na pia kuna kwenye mitandao ya kijamii kuna sambaa pia picha zikionyesha hati zake za kusafiria zikiwa ziko mtandaoni, kwa maana kivyo vyote inaonekana wakati anapita pale uwanjani kuna kulipigwa picha. Hii inaweza ikawa pia si jambo jema kwa upande mwingine, haiko sawa sawa hiyo. Sasa unajuaje kama hizo picha zimepigwa kutoka nani sehemu ya kusafiria? Kwa sababu hizo picha zilikuwepo muda mrefu tu, yeye mwenyewe wakati anapata uraia nadhani alizisambaza pia yeye mwenyewe. Crown Media. Hapa ni nyumbani.